Mimi nawashukuru sana. Tumeketi hapa karibu masaa matatu tukiwasikiza, kwa sababu maoni yenu katika kuendesha serikali inayokuja ni ya muhimu. Wengi hawajazoea kuchangia mawazo ya vile serikali itatengenezwa. Wengi ambao mumejua pale nyuma hawana haja na maoni ya wananchi. Wao wanakuja tibim, tialala, ria, kura inapigwa, mambo inakwisha. Mimi nataka mjue hivi. Vile ndugu yangu Musali amesema, sisi tumeungana. Na tumeungana kwa jambo moja ya muhimu. Tumeunganishwa na maono yetu kama viongozi katika chama cha UDA, chama cha ANC, chama cha Ford Kenya. Sote tulikuja tukaketi chini tukasema, what is the priority for the people of Kenya? Na sisi wote tukasema the priority is the economy of the country of Kenya. Ndio tukaamua sisi wote tuungane, kwa sababu tumeunganishwa na maono ya mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya. Wale wenzetu wengine wako na maono tofauti. Leo tukiwa hapa Vihiga tukiongea mambo ya uchumi, mambo ya kilimo, vile mtafanya biashara, vile tutakuwa na soko, vile tutakuwa na ng'ombe za grade za maziwa, vile tutafanya value addition. Wale tunashindana na wao wameshinda pia mkutano wa kujaribu kugawana mamlaka. The difference between us and our competitors is like day and night.